Napata mgagaziko sasa kutofautisha faragha na taarifa binafsi. Utofauti wake huu upo wapi? Faragha ni muktadha ule wa ulinzi wa taarifa binafsi. Taarifa zako binafsi zote, kwa mfano wewe unaishi mahali fulani, pale nje ya nyumba yako unaiona namba na una jina la mtaa. Kwa hiyo unajulikana wewe unakaa kama ni Tabata Kisukuru, nyumba namba 5, mtaa labda wa Kiganga Jogoo. Pale ndo unapokaa. Hizo ni taarifa zako binafsi. Sasa zile taarifa zako zinapolindwa hazitakiwi zitumike bila wewe kutoa idhini. Sasa muktadha ule wa wewe kutokutoa idhini, sasa hiyo ni faragha. Ndio maana tunazungumzia neno faragha, kwamba ili zitumike, kwamba mimi hata nimpe mtu, au kama ni bodaboda anakuletea mzigo, mpaka wewe uridhie kwamba yule bodaboda sasa aje nyumbani kwangu. Otherwise unaweza kumwambia tukutane sokoni, kwa sababu ni faragha yako unapokaa. Vile vile wewe unafanya kazi TBC, sio lazima kila mtu ajue mpaka jengo unalofanya kazi. Kwa mfano mtu akija pale getini, wewe una faragha kwa sababu hujui anayekuja hapa anakuja kufanya nini kwako. Kwa hiyo ni faragha yako kwamba ndio uko TBC, lakini ni lazima uridhie aje mpaka kwenye hili jengo kuja kukuona hapa, kwa sababu hii ni faragha na usalama wa maisha yako. Hivyo hivyo labda nikwambie taarifa zako zilizoko kwa daktari, zingine hata uzijui. Umepima damu, lakini daktari kakwambia vile vichache alivyoona, vingine kaona, lakini bado hana uhakika, anataka urudi tena athibitishe. Je, ile taarifa ikienda kila mtu akaiona, kazini kwako akaiona, mfano ikatuma kwenye email za wafanyakazi wote au kwenye group la WhatsApp. Sasa isipoenda kwenye group la WhatsApp, ndo muktadha huo wa faragha, kwamba jambo lako ni lako, umeridhia watu wa HR waone, kwa sababu wao ndo wamekuajiri. Lakini lazima pahali zinapowekwa zile taarifa zako za afya kuwe na mfumo ambao ni salama, na sio kila mtu anaingia. Anaweza kuingia madam HR au akaingia mtu wa IT, na hata mtu wa IT akiingia lazima kubaki traces kwamba aliingia na alifanya nini na aliangalia nini. Hata kama aliprint kitu, ule mfumo uonyeshe, kwa sababu hapo sasa ndio tunalinda ile faragha yako mpaka wewe utakapoamua isiwe faragha ikawa public. Ndio maana halisi ya matumizi. Sijui kama nimejibu swali lako.